wale watu wetu ambao wamekata license, wamefuata sheria za county, wamefuata sheria zote ambazo zinahitajika. Hao watu wote hakuna mtu akufanyiwe inspection. Ile kamati ambayo ilikuwa inaenda kukagua manyumba na biashara zao walipita kwao wote. Na wakaonekana ni watu ambao wanafanya kazi nzuri na biashara zao zikakuwa approved. Kwa sahi wale watu ambao walifanya application katika hii area yetu ni watu 350. Na wale watu ambao walirudi wakakuwa approved, wale ambao walikuja wakakuwa approved na wakaonekana wanaweza kuendelea na biashara zao ni watu 320 katikati ya watu 350. Zile ba ambazo hazikukubalika ni ba 30. Kwa sahi hawa wote vile unaona hapa wamefuata sheria. Tunauliza kwa nini biashara yao inafungwa? Na biashara ya matajiri huko inaendelea. Ukienda zile hoteli kubwa kubwa town hazifungwi na wanauza taska kama ya vile hawa wanauza taska. Wanauza Guinness kama vile hawa wanauza Guinness. Ni kwa nini wanabagua watu? Sisi tunataka naibu wa rais, tunamuomba hii shughuli iendelee haraka. Akae na ile kamati yake ambayo alikuwa ameunda ya kuangalia zile factory ambazo zinauza pombe mbaya ili hao watatue matatizo yao huko, ili hao watu wetu wadogo warudi kwa biashara yao. Vile mwenzangu amesema hapa, watu wa sekta ya bodaboda wameadhirika sababu wengi wao wanapitia wanapata pesa kupitia hawa. Watu wa mahoteli wanaadhirika kwa sababu wanapitia hawa. Watu wa butchery vile vile wanaadhirika. Sisi wote tukiadhirika namna hiyo, hii tutakuwa ni nchi ambayo tunakaa kama nchi ya watumwa. Sisi ambao ni wa Kenya, ambaye nchi yetu ni huru, tunafaa kujivunia nchi yetu na mtu afanye ile biashara anataka. Lakini ikiwa leo hii watu wa serikali wanaitwa ambaye ni DC aje akae na watu wetu awaambie matatizo iko wapi, na sisi tumwambie matatizo iko wapi, tuone vile watatatua, kwa sababu hao ndio wako katika security. Sasa ikiwa hawakuji, tutafaidiana namna gani? Na nyinyi ni wa Kenya, mnafaa kutoa maoni yenu kwa wale viongozi, wasikie maoni yenu. Na najua kama wangekuja, kwa sababu hao ndio walifungia vilabu, waseme sababu ya kufunga vilabu, waambie vile mambo ambayo inaendelea kwa serikali ili watu wangu waridhike. Kwa nini watu wa sehemu ya Bahati peke yake wanafungiwa vilabu paka sahi, wanalala njaa na wengine wanafanya kazi huko? Kuna wengine wamefunguliwa vilabu zao na wengine hawafanyi kazi. Tunataka kuwa na usawa. Kama ni vilabu ifungwe yote, tujue imefungwa na tutafuata sheria. Kama ni kufunguliwa ifunguliwe yo. Hapa kuna biashara ya mtu mkubwa na ya tajiri au maskini. Naandika petition. Kufika saa 9 nitakuwa nimeandika hiyo petition. Na nyinyi wote mko hapa tutasign. Tuweze kupeleka kwa ofisi ya administrators na ofisi ya DC waweze kusikia matatizo yenu. Kama ni vilabu zikubaliwe zifanye kazi angalau, sababu mnalala njaa. Serikali ama ligijini sikio wengine wakisema anavita amefunga mabaa. Deputy President amefunga mabaa. President amefunga mabaa. Nimekuja hapa kukanusha. President hajasema baa zifungwe. Deputy President hajasema baa zifungwe. Amesema pombe mbaya ile inaua watu. Hiyo ndio mimi kama ninaelewa msimamo wa serikali. Baa zote zenyu zimefungwa. Lakini hapa Nyandarua hapa kwa ule mama anapiga pombe, bado anapiga pombe hapa. Hata saa hii tukienda hapo anapiga pombe. And I want to walk with you there. Hatuwezi kubali sisi hawa watu wote wamelipa license, wamekuwa vetted na wanafungiwa vilabu ili wafanye siasa ya kupiga serikali yetu naye. Our government has no intention ya kupiga biashara ya ba. Lakini adhono ni sumu yetu. Na kuna moja ule anauza adhono hapa. Ameambia mpaka DC asikuje kwa hii mkutano. Wewe DC ni adhono? Are you for the adhono? Unakataa kuja kusikiza watu what they are saying. Wewe iko ofisi kutoka ofisi. Unatoka hapo kwenda kukula kanyama saa 7. Kurudishwa na gari ya serikali. Friday uko kwenye Kiambu. You are not here. Monday hauko kazini. I want to tell you bwana DC,
Please leave us. Wewe ndaka kwa watu yenu. If you are not going to listen to our people here, this is not politics. I'm saying that it is. Katiba ile kitu imesema tu 300 meters from the school. Sio tumunajua? Ndio tumekubaliana. 300 meters from the school. Hii ingine kama haiko karibu na shule. Na nyinyi mtii sheria zile ziko. Na ningetaka kutoka leo kama hujatoka hapa. Mutaandikisha karatasi museme pahali mnajua hii pombe nafanya nini? Inauzwa. Si ndio?